very right. Anataka atoe wa Kikuyu permanently kwa Ruto. Akisa toa wakosane kabisa, anajifanya saini rafiki ya Ruto, lakini si 100%. Anataka wa Kikuyu watoke, wakasirike. He didn't form chama yenu. Wakisa toka, yeye atatangaza tu nitakuwa president 2027. Atangaze aendelee akitoa wa Kikuyu kabisa, ili siku ataona wa Kikuyu wamekasirika. Sasa Ruto amebaki nini na deputy president na wachache? Atarudi kusema sasa kaloza toshi. Sasa hapo ndio wa Kikuyu hawatakuwa hawana option, wataona tu ni Kalonzo. Alafu Raila atasimama aseme tena, sasa Kalonzo tosha. Nani atakuwa running mate ya Kalonzo? Raila mwenyewe hawezi kuwa running mate ya Kalonzo. Yeye ataangalia. Mimi kama Raila bado atakuwa na sei Nyanza. Ata control Nyanza sao na ODM. Ata Nyanza watatulia. Ataenda Waluya. Nini Waluya, nitachukua mtu hapa moja asupport Kalonzo. Sasa mimi nitacheza hii card na watu wangu. Sasa Kalonzo naye atakuwa na nguvu Ukambani na Nyanza na Fat of Western. Alafu wa Kikuyu wasatoroka. Wa Kikuyu watafanya two things. Wengine watakuja na chama yao wasimamize president. Wengine watabaki kwa Ruto. Wengine watasupport Kalonzo. Watakuwa wamekatika katika 2027. Alafu Raila ataona kama wa Kikuyu wamekasirika hivi, sasa wacha niseme Kalonzo. Akitangaza Kalonzo saa hii, Ruto atatafuta mbinu zote Kalonzo hata auwe. Ama apewe hii pesa aache. Aweze tangaza saa hii, ataenda mpaka 2026. Alafu yeye atasema Kalonzo nitosha. Uwezi tangaza saa hii. Kama utakuwa utaoa msichana, wewe utangaza kwa kijiji hata nitaoa huyu. Wewe nyamaza ukitengeneza maneno maneno. Ikifika hiyo siku atasema yeye nitosha. Na hii kitu naona Raila hajakosana na Ruto. Raila waliongea na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, rudi. Tafuta wa Kikuyu. Form chama yenu. Toka kwa hii uda. Ukisa form, tutaangalia next. Wakisa toka, Raila atawinua kikono, nimeweza. Aya, kuna maandamano huyu speaker alikuwa anasema hapa. Vile huyu amesema, Kenya, ukitaka kutest siasa, ita maandamano. Akisa ita maandamano, aseme, Raila atakaa tu kare naangalia Machakos, Makueni, Kitui. Wanaenda maandamano. Hawa watu wajachoka. Aende tena Rift Valley. Hawa wanaenda maandamano. Ah, wajachoka. Aende Central. Hawa watu wanaenda maandamano. Hata angalia Nyanza, sababu wanajua hao ni watu wake. Hata Waluya ataangalia D3 quarter CV. Siasa is very very difficult. Na vile wanafika saa hii ujui. Raila anaweza enda support Ruto 2027. Anaweza kuja simame, anaweza support Kalonzo. Hizi vitu bado ni 50-50. Lakini hawezi sema Kalonzo tosa kama wa Kikuyu hajatoka kwa Ruto. Akisema Kalonzo tosa, wa Kikuyu bado atapigia Ruto na atavita. Atoe wa Kikuyu 100% kwa Ruto, atoe Waluya, atoe Wajaluo, Ruto hatapenya. Piga itakupigwa, kura ikipigwa, Ruto abaki na 3 million na mwenye tosha abaki 7, wewe hutaiba. Angalia 2007. Kibaki angalia, Wakenya wote walikataa Kibaki. Paka Kibaki wakabaki na Kikuyu peke yao. Sasa wakati wakirudi wakaform Pentagon, hata kuna haja uive. Hata chimbuka, hata ule nini chairman ya election alishindwa kutangaza nani ameshinda. Sasa Raila akifanya hiyo 2007 ikuje 2027, sababu 7 iko hapo, 7 iko huko na 7 iko hapa saa hii. Atengeneze Wakenya wote wakatai Ruto. Nasema huyu tosha. Hata ABC hawezi tangaza Ruto. Atasema mimi nimejita. Vita ndio itakuwa. Watu wataenda vita. Alafu waseme huyu wagae nchi. Wagae viongozi. Hiyo tu. Mheshimiwa, niko na swali hapo. Nikuje. Kama huyu jamaa aliingia kama ana deep state. Saa yako ndani. Mtamtoa aje? Mwache ndoto ya mchana mbunge mwenzangu. Haya, nikiongea hivyo wakati Ruto alichukua Uhuru aliingia 2013. Hatukuwa na watu wengi wanapewa msara.
Sai watu wengi pia wanapewa msara. Imagine tuko na Minister for Education 47. Na Uhuru aliingia hata alikuwa analialia. Shida iko. Hata sai shida iko. Sasa wakenya waliona kama Uhuru anafanya hivi eri Ruto. Na vile Ruto alikuwa anaongea kwa street, anasema hao watu wanaweka watu kwa shida. Kila mtu alikuwa anajua Ruto akichukua unga itakuwa 70. Ruto akichukua hao wote watatoroka. Walikuwa wameamini. Ruto akienda huko Mlolongo anaita mtu anachoma mahindi anafaa 50k. Watu wanasema huyu mtu atasaidia watu. Akitoa historia yake ya siasa watu wanaona kumbe huyu ni mtoto wa asla. Atasaidia Kenya. Akachukua kaingia. Saa hii Wakenya wanajua huyu ni muongo. Saa hii wanajua yote alikuwa anasema hajafanya. Hebu niambie Ruto amefanya nini for 1.5 years? Barabara gani amejenga? Saa hii vita iko katikati ya serikali na judiciary. Ule court viga last week alisema financial bill itolewe. Saa hii wanaangalia huko. Ama judges wenye walirudi tena watatolewa waveleke wapi? Sasa huwa judges wote. Sida iko katikati ya serikali na judiciary. Okay, mheshimiwa. Bado mimi nitakusumbua na maswali. Unasema kwa wakati mwingine unasema jamaa aliiba, kwa wakati mwingine unasema alipita kura sababu ya manifesto. Wewe ni popo ama wewe ni ndege? Haya, fande ya kuiba kura. Ruto akupita. Kusema ukweli. Yeye alihonga hao wengine. Sasa hata IBC wenyewe, hata judges vile Ruto alikuwa anaongea huko nje, walikuwa naona kumbe Uhuru alikula wa Kenya. Ameendea deni mingi. Paka saa hii angalia. Kama huyu president, deputy president alikuwa na yeye na anasema alifanya ujinga, wacha tupee huyu. Hata hao majajes, hata huko nje, walikuwa naona Ruto, Uhuru amesikana Raila, wamepoteza Kenya. Sasa wacha huyu ajaribu. Vile Ruto aliingia, wakaona huyu sasa ni popo mnunataja hapa nyuma. Popo amegeuka, anafanya vitu zake. Popo saa hii anachukua pesa anaweka kwa mfuko. Popo ni kuua judiciary. Popo ni kutesa watu. Hata huko Nandi district yake watu wamekataa yeye. Wachana mambo ya deep state. Kwani Liberia mwenye alienda one time si ndiye president? Yeye wao alienda one time. Wacha kusema ati deep state. Deep state ni sisi. Unaweza sidwa na kura 10 million na mtu apate 2 million. Hata IBC watatoroka. Hata tangaza. Lakini kama Wakenya wanaona bado wanapenda Ruto, atarudi atafanya 10 years. Na mbunge mwenzangu amesema ikifika 2026 kila kitu tarudi nyuma chini. Aseme nilikuwa natengeneza inchi. Sasa iko sawa. Kwenda Mlolongo sasa ni 10 bob. Ukienda Usago ni 600. Bei ya unga iko chini. Nimetoa watu wote nataka niingie. Wakenya watasema kumbe ni sawa. Watapea yeye. Akisafeana ndio utajua ujui. Atafanya akitoka. Na weke mtu wake mwenye atachunga mali yake. Sasa mimi Mr. President, Mr. Speaker, Raila afanye kazi yake. Atoe Wakikuyu permanently kwa Ruto. Na asitoke kwa Ruto sahi. Ajifanye bado rafiki ya Ruto. Waendelee kifika 2027. Kalonzo pia avurute vyake. Wakamba nyinyi mko na kibarua. Ile siku tunasema Kalonzo tosa mtoke nje. Hii kili si ya upeana kama ya kanisa. Unatoka nje mpaka wa mama. Tukisema Kalonzo ameibiwa, wote na mawe. Kama una mawe kuja ndugu Petro toa mawe Nyanza. Hii sio nini? Kaeni nje. Wewe unataka tu tuseme Kalonzo, tutasema. Na nyinyi mkae kangari. Sio hivi. Kwa nini Wakenya wanasema kwa kale nyinyi wakali, wanachunga kura ya Ruto. Wanachunga jina ya Ruto. Wanachunga siasa ya kala jini huko. Wajaluo wanachunga huko. Lakini nyinyi the first round Wakamba watasimama president. Tangu dunia ianze. Tangu dunia ianze kwa kama ndio watakuwa sasa run president ya inchi. Mta defend. Mtabeba mawe. Mtaenda maandamano. Na ukiongea hivi vile naona Wakamba wengine wakikuja wanasema mimi nataka Machakos na Fenda Ruto. Umefail. Ulikuwa na swali.